ngapi? Saa 10 dada. Saa 10? Alafu unasema saa 10 na unaangalia juu. Kwa hiyo unaanza kuangalia saa kwenye jua, si ndio? Au ulikuwa na yule nani? Yule kijana niko naye jana. Unajua jana nilikuona kwenye park. Tena usibishe kabisa. Hapana dada. Nimekuona kwa macho yangu mimi. Umeelewa hilo? Malizane hapa hapa. Kama utaki naenda ndani na mwambie. Sasa hivi. Simwambie mama dada. Ukimwambia tu. Ah, unakubali gani nilikuona? Nipe changu. Dada. Nataka cash. Nakupa zawadi basi. Usiregeze. Tena usinizi. Unajua? Nakupa cash dada. Okay. Wewe unakuja hapa unakutanisha tunakaa kikao kitu kya familia alafu unatuletea ujinga. Niko mwenzako mimi. Asema boyfriend, boyfriend. Ba. Ulisema jina lako ni Manchester United au kwenye Manchester City? Afu ushani ni mjomba wako? Yeye mjomba wangu. Ndio anampenda sana kaumbo. Ndio anampenda sana football. Sikujia kuzarao. Nilikuja kukutaniana, tena nilikuwa niko na furaha sana na tafuta niarudishie na furaha. Nilikuwa na furaha kukutaniana na jamaa ya mke wangu wa future maisha sio. Wao penda sana mabongo wangu eh. Dad. Ndio mambo umenichapa kwako wewe. Si njoo na mimi nashanga. Tena wewe una bahati wewe, una bahati kwa sababu umenikuta ninaumwa. Ungenikuta niko salama leo, hizo suruali zako ungeziona na hiyo ujeuri wako huo, huo ujeuri unguona. Who cares? Kadisman. Nasema hivi. Hapa sasa. Mtoke na huyu mtu wako nje. Sitaki nyumba yangu. Nasema mtoke kama mpendi mimi nitakupenda. Lakini mama, nilizani nikipata boyfriend utanisupport. Tulia. Mtoke. Na mwende. Mwende, mwende. Mwende. Uko. Kwa kweli, maneno ya mama yamenichoma sana moyoni. Nilitegemea nikipata mume atafurahi, kumbe ndo chanzo cha yeye kutokea. Lakini, kwa nini mama anafikia kuwa hivyo? Au anataka tuje umdani tuwe tu sa vile ghetto? Tuwe tu kama vile wabalaya? Kwa hiyo ulitegemea tukusapoti, unatuletea hapa taxi driver, eti mume. Niku utaleta matajiri hapa na sijui anatembeza sijui nini ile Ferrari. Unatuletea taxi driver, unachekesha. Lakini, nimempenda dada. Mapenzi gani? Mwanaume mwenyewe ana future. Taxi driver, wakimnyang'anya ile gari, mnakula nini sasa? Unachekesha kweli? Umekataa kunisupport ajili ya mama? Au mnataka na mimi niachike kama nyinyi? Nini? Tuachike kama wewe. Ndiyo, kwa sababu mnataka shona mdomo wako. Umesikia, shona mdomo wako. Ukiwa unaongelea mambo yako wewe na mama, sio unatuingiza sisi. Sisi tumeachika, lakini tuna maisha mazuri, sio unaona wewe mwenyewe. Hivi mfano wewe ndio kuna na taxi driver wako. Alafu akuache, utakuja kufanya nini hapa nyumbani? Kwanza masomo huna. Unatakiwa usome, elimu muhimu katika maisha yako. Unajua hilo? Hii ni kweli. Kama tunajivuna saa hizi hapa ni kwa sababu tumesoma na wewe unatakiwa kusoma, wewe bado mdogo sana, unajua hiyo? Hata kama nafikiri unalifahamu. Na sitaki tena wewe unaongea mambo yako afu unatuingiza sisi kuachika. Kuachika kwetu sio deal kwako. Umeelewa hilo? Hiyo mara ya kwanza na ya mwisho. Nikikusikia siku nyingine nitaukata huo mdomo na kisu. Aya basi. Kama mnanikatalia ndio leo na huyo driver wangu. Fazali nenda nikajiwa. Nini? Wana fikiri kufa
mchezo wewe. Unaongea tu, unajua hata unaongea nini. Wewe. Nenda kujiua. Eh? Muone. Eti kujiua. Kafia mbele huko, sisi tunakula zetu ugali usiku. Kitu simwachi hivyo hivyo. Ah. Kikufa mchezo na ajiua afu driver wake amwachie nani? Ah, tutania tu. Sijali naye. Hapana. Mtu hawezi kuwa hivyo. Ule ni mdogo wetu, inabidi tuende tumkataze. Mimi naenda bwana. Mkataze wewe mama Mauruma. Mama Mauruma. Mama Mauruma eti kufa. Wewe unafikiri kufa mchezo? Ajiue tu. Eti kufa. Anafikiri kufa yeye. Eh? Mwanangu. Hii hali sio nzuri. Unakuwa unakaa peke yako. Unajifungilia mchana mzima we, unalia. Unadhani ndio suluhisho? Haupendi kukana dada zako? Kwa nini mwanangu? Hata kula chakula kidogo tu. Ha? Tumia hata chakula kidogo tu. Sababu mtu atafariki tu hivi bila kutumia chakula. Mwanangu, tafadhali nakuomba. Utumie tu chakula hata kidogo. Angalia pa dada zako kwa naangalia TV kule chini. Kuko channel mwanzuri. Ile ulikuwa unapendaka ile. Lakini unakuwa unajifungilia tu mwenyewe tu. Tafadhali mwanangu. Kama ni mambo ya kuolewa, mimi nakuruhusu mwanangu uolewe. Asante mama, asante baba. Umeniruhusu. Nakuruhusu lakini kuwa makini. Ndio. Kuwa makini. Takuwa makini mama. Sasa hivi. Kuko chaneo nzuri sasa. Ile unapendaka ile? Ah, ile langu favorite. Tuende kule chakula kidogo. Kisha tutairudilia sababu tulirecord kwa ajili yako. Haya baba. Nakupenda sana mama. Nakupenda pia mama. Asante. Mshinda hili. Ha, salama tu. Labda wewe za kazi. Ah, vizuri kabisa. Mambo leo tena najaliwa nikwambia. Kuliko ni, niambi. Wewe kwanza niche na kukuta tena zidi kupendeza niche. Asante. Mimi na kazi naweza nacho kweli. Kwa nini mme wangu? Unaandika mke wangu. Bo, anyway. Unajua? Kusema kweli, hata kama jinsi niko nasema baina yao. Manake kukupata tu wewe kila kitu mwa maisha yangu. Inageuka tu sasa ni mabati. Naweza na kupanga jina mpya. Naweza na kupatia jina ya sasa kabisa. Hey. Manake ni bati kila kuna kucha, kila kuna kucha. Ndio hivyo. Hapa nafika tu kwa kazi. Napatiwa habari mwani kuambie hiyo habari hiyo. Niambia habari gani? Najua mbariki Mungu, hapa tubaki moshi. Mbo, habari itakuambia sasa mambo iko hivi. Unajua, hata kama jinsi wananiambia mambo ya kazi mbele ya kusema nikwambie. Mambo yote itakuwa inafanyika mwa nyumba ya greenhouse. Unajua tunaoana tu sasa. Ndio. Wisha kwa mke na mume. Inatuhusu ni sisi wawili na wewe. Ndio. Hapana kutosha mambo kupeleka nje. Wala hapana tafasiria hata mtu mwa mambo yetu. Njoo kama mambo hizo. Unasikia nakwambia kama sema natafuta kufasiria mambo yenyewe inapitikana kukazi. Sasa mbele ya kufasiria naanzia hapo kuambia kama mambo yetu inatuhusu tusiwa wili mume. Hapana kuambia mtu kupitia basi. Nisimwambie hata mamangu. Tutafikia hapo. Mambo iko hivyo. Wewe sikia kwanza. Okay. Njoo problem yako. Wewe sikia kwanza. Sawa nasikiliza niambie. Nabarikiwa wangu. Manake nilikuwa na mpango kusema kuuza gari. Kuuza gari? Aha. Sio mbaya ni sawa. Bibi mpya na vyote vipya. Ndio sio ni wanafikiria lakini leo tu kisa ninatoka pale tunakumbuka sana kukuta umefika nyinyi natoka naenda kazi. Kufika kule manager ananiambia kama ile gari hii gari inatumika kana yeye. Ma taxi yangu. Sema inabakia kuwa ya kwako. Hey, ni ya kwako? Inakuwa ya kwangu. Hongera baby. Asante. Nafurahi sana mume wangu. Asante. Ndio. Sasa? Mbona nilikuwa nafikiria.
vile garish nashakuwa nayo inakuwa yetu nje ha ndio natia project mupya sasa ya kusema kama chenge nyumba hapa nyumba yetu Tineke. Usisamune sana. Yeye ni mambo yetu tunapangalia si hapa. Watu sisi si hapa. Wila kuna hata mwenye kwa tusikia. Hapo nishaanza kuponda. Okay. Sawa nasikiliza mume wangu. Maana yake? Tutajenga nyumba hapa. Gari ndio tunakuwa nayo. Okay. Sipendi nzo kanyanganya hata mabulongo nini. Hakuna lazima tena kuuza gari. Franga inajichunga. Sasa ile franga tunauza nyumba. Na ile mambo ni projet yetu ya maisha yetu ya kesho sisi bawili. Mnyume. Isijue mtu please. Hata mamangu asijue. That's my wife. Yale ni siri yetu ya sisi bawili. Aha. Ni yetu sisi bawili. Okay. Ana tatizo. Sitaambia mtu yeyote. That's my wife. Ikiso unasema nisimwambie hata mamangu, ana tatizo, sitamwambia. Nashukuru. Hautamwambia? Niamini tu sitamwambia. Okay, okay. Tuamu sunuwa mamba kuchukachuka lima mizunguwa mafuku. Tunenda kwanza haraka haraka nitajichi. Lakini sungiwalizi yo hata kinuaji wa maliza ya mewongo. Kuna shide nisha rugini. Sitaidi tu maliza hata kinuaji jamani. Okay. Maliza tu. Juhi yako tunareva naenda na mpumi. Okay, badai basi. Alright, thanks. Tayari nikuwa nimesha mwambia mamangu kuhusu ujenzi. Na nikamwambia nitampeleka hadi nimuoneshe nyumba. Mbona yale maneno niliyokuambia kuhusu majengo? Mume wangu amejua. Ina maana kuna mtu ambaye aliambia. Mimi huyu kumwambia mtu? Yawezekana. Lakini unaniona kwa mtoto eh? Mimi niko mkubwa mzima, haina kila neno niseme, kila neno niseme. Unajua kitu? Wanaume ni wajanja sana. Kivipi? Yeye vile mlishaongea na alikuambia kama ni siri usiambie mtu. Ili mbakilia kurua sato bibi yangu atasema. Pengine njoo pale alikao kutega. Asa mamako anajua akusikie kama utasema nini akubambe. Okay, yani la mama alipenda sikilize kama nimeshawahi kuambia mtu yoyote. Ndiyo. Alikuwa anakutega tu. Haya. Mama. Usiambie hata mtu mmoja. Iwe siri yetu ya mimi na wewe mamangu. Ni siri mwanangu. Asante mama. Ni shida. Mimi naona nachoka. Afadhali twende tukakae chini afu tuongee. Sawa kabisa juu. Mimi na mimi uzee huu miguu inauma kusimama simama muda mrefu. Twende tutukae. Haya mama, asante. Twende. Dada zangu wameenda. Unajua tena dada zako, wewe ni mgeni wao. Dada zako hawataki kuchafua makucha. Umalaya tu hadi hawajaacha. Funga mdomo wako. Wakikusikia. Ndio kwanza kuwasemea mama. Funga mdomo wako. Ai, nimefunga vipi kaka naye? Kaka yako alipata kazi mwanzangu. Usiniambie. Alipata kazi njoo anaenda kwanza kuhangaika na kazi yake. Kaka angu, Mwenyezi Mungu amjalie jamani. Hata mimi nimefurahi sana. Akija umwambie na msalimia sana na nimemmisi pia. Asante. Mwambie aje hapa kunitembelea mama. Yeah, ule mume wako bandi. Wala hawataki hata kufika kwa nyumba yako. Wanakupenda lakini mume wako tu wanamchukia vibaya. Kwani mnachukia mume au mnakuchukia mimi? Yeah, umekuja kunitembelea. Unajua mjomba wako nilisema ile siku. Ah. Alisema hivi hata wakikuoa akileta mali ni kule mimi mmoja na watoto wangu. Pachane naye mama, nina habari nataka nikwambie. Mara sijisikii vizuri siku hizi, mara kutapika, mara kutema mate, sijui kama ni nini mama. Mama yangu. Umeisha meza chura wewe. Naona hivyo mama tayari.
mjamzito? Kwani unafukuzia kuchukua ujauzito haraka haraka tu? Hey, mama, hiyo ni swali. Sina mume. Hapana, mimi sikufurahiwa hata kidogo. Nina mume. Kwa sababu hakuna maisha. Maisha ni kuhangaika tu. Mtoto anahitaji malezi. Mtoto anahitaji akule vizuri, alale vizuri, lakini maisha yako ni kuhangaika tu na unafukuzia kuzaa. Ule mtoto mtamlisha nini? Aki mama, maisha ya mume wangu nimezoea tu. Itakafikia kwa siku hata muogo hamtapata. Hapana. Mtaanza kupita barabara mnalokuta chakula. Isa anafaa kazi tu. Ile kidogo anapata, tunajua gisa kutumia. Sina uhakika na mume wako. Kwa nini mama? Mnamchukia mtoto wa watu, tafikiri aliwauia. Jamani. Ipo siku utajuta. Ehe. Ipo siku utajuta. Utakia kuniambia. Hakuna baba. Mimi sikufurahiwa hata kidogo na ile mjawazito wako. Mlipashwa kukaa kwanza, mjiandae maisha, kisha nyuma njoo unachukua ujauzito juu mtoto deja atakutanishwa, kila kitu kiko tayari. Sifurahii. Maji yameshamwagika. Hawezi zoleka mama. Tuachane nayo. Sasa nije niletee habari nyingine. Ile mambo ya mume wako mimi sitaki. Mambo yako sawa tu mama. Na mimi nipo tu. Amenichukia. Hamtaki kuniona. Ningekuwa nakuchukia wakati uliingia pale, nilipaswa kuambia moja kwa moja kudia. Lakini nilikukaribisha mwanangu. Naweza nifukuza. Naenda nyumbani kwenu. Unaweza. Na utakutimua. Nyumba hii nimezaliwa huko ndani, nimekomalia huko huko, afu nifukuze tu baba. Kama utakuwa na roho mbaya. Ndio mama. Unahitaji kule vizuri. Au pasha kutumika kazi za nguvu. Unatumika kazi ile nyepesi nyepesi. Unasikia mwanangu? Ndio. Na kingine? Ule mume wako ule, kazi yote ya nyumba tumiki kahu kiti. Ah, nimempata. Kumbe ndo maana watu wa huko wanasema sijui kama mwanaume ukiumwa jifanyishe tu unaumwa, sijui kikozi. Ili aone afu afikiri kweli naumwa, nitafanya hivyo. Asante. Fanya hivyo kabisa. Nashukuru. Pata ya password ya wifi ya umu wako. Umbafu. Eh? Umesha zoea vya bure wewe. Samahani. Iyo ndo salam. Wifi ya mama. Eh? Wifi. Wifi ya. Eh. Sasa hapa, akuna vya bure. Na nasema hivi. Ondoka. Aramu nisikili mwe walu memunyu. Ondoka. Ha, mke wangu. Unajua wenye natuwa mamizunguru wangu wenye nabibana na urafi ya natoka. Ndiyo. Napata kuna habari. Habari gani? Peru bata jileta kama ulikuwa namjua, kama ulisha msikia, kama madisi mwane kuna kufasiria fasiria hivi. Makumbuka, kipindi ningali nolewa, nimeambia story ya rafiki yangu. Anajenga, jengo mwa kukongo ni kufasirie. Eh. Ay, ay, ay. Usiniambi. Sika kupimu. Ni vre jengo. Kweli? Ho. Hapana ituko mkuangalia yuna mabulaya wala mani. Hatuyu kama liwewea plan ya kwa Australia kama ni watu. Maki batu kwa wanasangati. Na ulejua nani? Ulejua nani? Sini kwenye natuwa mungu pita pita huu. Yani, unakia tu hapo mbio, hati hapa nyumbani ya se mke wangu. Nimepata habari kuhusu mtu fulani. Na unakubali tu? Bana semaka penye kutoka moshi chini panakuwaka moto. Hii yenyewe watu wanashaanza kusema sema hivi. Na namjua Peru bata jileta. Sikia kwanza jina. Attention. Kwa hiyo depuis pale kote nilianza kuambia mume wangu tafuta kazi. Mume wangu fanya hivi. Leo ndo akili na kukuya mwa hiyo kichwa. Unaanza. Tatizo ni hiyo. Nikikwambia sijui unaanza. Wakuna maproblema sana wa Samoa. Buchokozi huko naanza. Okay, na wewe? Problema ni kuambia hivi tusibishane sana. Unajua si wakongole tuko ba debriar. Kongole ni debriar, donc mtu akujipiga pia. Mko wangu sio na wasiwasi. Tulia. Sio na wasiwasi. Utaona nitanyangula tena kazi nyingine hapa. Kazi. Iya kwa kazi ya nani ya choro choroni.
Leo bien si te va aquí. Taxi. No sé. Okay. Sasa we, kia muhimu, inabidi utafute kazi. Nilikuwa nikikwambia mbe wangu uende tafuta kazi, upate pesa, tuweke. Ona leo sasa. Niko mkuongelea juu ya kazi, unaanza kunicheka. Okay, niambie mbe wangu. Problemi iko hivi. Hapa toto kwa nalala unicho. Basha lala. Mambo iko hivi. Kinyo mina kwa nafikiri hapa sasa. Tuanze kuchunga tumakuta tutuwa tutu, batoto. Na si tu wakati uonekane watu tufanye kwa kitu kimoya hivi. Niko napenda. Si unakumbuka mambo ya mama na jengo hili. Chunga wakati kuta fulani muhia watoto watoto na si naanza ka saving kando kando. Unaona jengo. Saving. Kisha. Kujama. Makuta. Watoto yangu mie. Bana kwa bako wewe mwana. Ase ku save kujenga. Sasa sikili kama ni makuta patoto yangu. Ngoja kwanza. Kujenga kwetu kwenu. Kati ya mimi na wewe bwana ni nani? Swali yangu ni utajengesha kwenu au kwetu basi. Na mimi swali yangu kati ya mimi na wewe bwana mwai nyumba ni nani? Haya bwana ni wewe mume wangu. Sasa pale pe yangu saba tutu ni wako ji. Ah. Si ni betu? Hapa sasa nimewapata. Walisema kweli kila mwanaume mkongomani huwa wanajifunia pesa za benefit ya watoto. Mnashindwa kutafuta kazi, mnikalia tu hapo, mke wangu sijui tarehe fulani watamuingezea. Oh, sijui mke wangu ana watoto. Sasa kama ni pesa za watoto zangu, watoto wangu mimi upati hata kidogo. Kia kufanya, uende mtaani tafuta kazi, utafuta kazi. Unajua mimi nimesha nivuruga sana. Sija kuvuruga, tatizo mbali wewe, mawazo iko tu ku benefit, benefit. Hakuna kia benefit. Hakuna. Wakongomani ni walisema kweli wanaume wakongomani ndio kazi. Leo itatoka. Yangu makuta, ya mie, chacun chacun, leo itatoka. Mbona kunyangasha mimi sa mtoto kidogo hivi? Jua nini? Ha? Mnapata makuta, mwamsikia hata ya mubulaya. Kama yangu haitoki leo, tasiziki la kitu na wewe nyeku kubebelelea kumoya. Ndiyo tuone saki utafanya. Utakana tumika mnyumbangu kila siku, tipaka na rikipere makutangu. Unasikia, yangu itatoka, siangalie chini sa vile kunafaa sa vile mwe, unokasa msamaria moya mwenye na kutu. Yangu utatosha leo, yangu makuta itatoka. Yangu utatosha leo. Sura ya bwizi, sura ya bwizi. Tongele hapa, mbona Isa utakua nasema kitu? Ha? Tuto ngele njoa. Mama, kuna kwa nini mwana? Ha? Tuto ngele wapi? Baba. Nini ni baba? Mama, nataka kuingilia mambo yenyewe ujui. Au wewe unataka kulipia madeni? Huyu ni mwanangu, napenda nijue. Au wewe unataka kulipia madeni? Baba, pole pole baba. Mimi nilikuwa kudai madeni yangu basi. Ndio baba. Kabebelea na wewe na yeye sasa kumwambia mwende unipe madeni yangu kwangu. Chunga usiseme mingi baba. Mimi na msisi. Baba, tu. Sina lazima kusema lakini. Pesa ngapi basi? Ni pesa ngapi? Ah, unaeleza mzuri. £2. 2 pound tu 2 pound. Ndio atafuta kosa adabu je 2 pound. Ana kosa adabu. Yaani shani kosa adabu masiku mingi. Baba. Ni unatoka kwangu kwa kudai 2 pound natembea 1 mile. Ha? Yoi baba. Yeye na 2 pound. Shuta nipatie change. Okay. Baba, unatia nipe hey, change yangu baba, nipe change. Nashukuru sana. Nilisema 2 pound lakini unamuulize ni mwezi gani na ni mwaka gani alinikopaka 2 pound? Baba, atakuitia mwezi. Ningekuwa naitia kwa business kama ingekuwa combien? Nashukuru sana. Unakuwa mwezi baba, atakuitia mwezi sasa. Kwa kuonana tena siku nyingine. Baba, nipe change yangu, nipe change yangu. Asante sana. Bye. Wanaume wa miaka ni wakorofi. Atakuitia polisi. Jina lake kwanza ni nani huyu? Sikumbuke mama. Mbona acha vya kukopa kopa vya vajinga? Eh? Atakia kusa 2 pound mimi za nini makuta mingi sana? 2 pound. Kwake unajua? Sipajua. Sasa ulikopaka jina upajui? Mlikutania na kanae wapi? Kwa shop. Kwa shop gani? Tesco mama. Tamutafuta. Ile change yangu atarudisha. Ikana kwanza na unalomba nishakwambiaka unanilomba. Kuliko kwa nimepaka vitu vya hivi unapata aibu tu 2 pound mwanangu. Niambie. Sasa mnaishije?
Sawa, mama. Okay. Sasa mimi sikia ukawia. Nilipita tu nikuangalie sababu siku napita mingi na kumisi sana mwanangu. Sio tu anakupenda kasa. Ndio mama, nashukuru. Mko na chakula? Ndio, tuko na chakula. Okay. Kumbe hii itaongeza chakula ikiisha pale ya kupita kwanza mumitaa ya batu naenda na bebabea ya batu mimi sipendi pesa hizi. Sikia. Uangalie ni nini nakosa mnyumba, bunga, mboka, ni kila kitu unahakikisha kinaenea moto huko, kila kitu. Sawa mama. Chukua hizo. Lakini mama, mbona pesa nyingi hizi? Wewe utatumia nini? Unajua mfuko wangu mimi. Hmm? Unajua mfuko wangu kwenye tukio kwa mdogo na kukomaza. Unajua hesabu yangu? Chukua. Usinisirikishe na mimi. Chukua. Asante. Tatizo hadi umeamua kukaa hapa sasa vile mtu umelala naona uko sasa vile una mawazo mengi. Jaribu kuniambia tusaidiane kimawazo kama una tatizo. Kila siku ni mie tu. Na nisie tu matatizo. Ni juu ya nini kwanza? Kama kuko mtu alishaka ikali yaka kuvima viungo juu ya malana hata naweza sifanyike nini? Tatizo nini? Niambie. Kwa mwangalia kwanza maisha tunaoneshi na yopata sabikiwa. Nawezi ya tuko wote wa wini mkuishi mungu na. Maisha naona gani? Kwa hiyo, unawaza kuhusu maisha, sindiyo? Maisha mkiwa, angalia pa gisi tunakuna. Madeni si madeni. Manake nakuwa natunga bongo kwa kila aina. Kushindia tana baongo wenyewe baliwa. Baongo wenye wale waisha zekia muongo na kupata ma certificate. Naanza kuwashindia wao jao kimbia kwa madeni. Ni maisha kweli kweli. Amini na wazo. Unalaje nikienda nyumbani na nikimwomba mama pesa. Labda zinaweza zikatusaidia. Ule mama hapo. Sijui si nitaye kwa jina mimi. Utaziona kweli. Mimi namwaminia mamangu. Atanipatia. Zinaweza zikatusaidia. Mtihani. Haya, tutajaribia mkiwa. Jaribia tu kwanza. Kumbe naenda kwa mama. Mwende ujaribia kwanza hivyo. Lakini mkiwa wangu, hiyo chona hika mwaka. Kila kitu kiko tayari. Sawa, wife. Bella. Huh? Una nini? Una kichani? Dituko kweli. Imekuwaje unapita nyumbani hivi tu? Nashangaa dada. Na nimepita hapa sikujua hata jinsi nimepita nyumbani. Unaonekana mawazo mengi. Mambo yale yale huwa yabadiliki tena. Sio unajua tena dada. Nini tena? Tena amekukwaza yule mume wako. Huyo huyo, hapana mwingine. Imekuwaje tena? Jioni hivi. Tena twende ndani. Ah! Makelele nayo hapo kupita na mameto gari zao. Ah, kuna shida. Atupati hata usingizi. Bubu. Sumbua.
Mama. Nini tena? Nyanyua miguu, unauliza nini naona mtu ameandika hapa. Subiri kiatu. Subiri, weka miguu chini, utamumiza mama. No, shika kwa huku, shika huku. Mama. Nyanyua. Subiri. Kiatu. Mama, unasa miguu. Shika miguu. Anje haraka, kama ni viatu toa bwana. Dunia ni mama kweli. Huu mama kama ni mavifulubi, kama ni mavintu gani. Pado wake, mtu wana mungamunga tu vupu. Tajijue mwenye na vinye wana fama nyumba vana mungi yuko kama ni je. Anyway, ni mama. Oh, me wangu, karibu. Wow, asante sana. Za siku mingi. Ah, salama. Za safari. Safari anatukana nzuri kabisa. Ah, misi kai. Karibu. Ah, umependeza. Naona pia. Karibu tukae, karibu. Ah, misi kai kama mikali. Mungu tukae. Ah? Yaani ulipo hata hujatumisi. Kumimisi. Au ni misi? Yaani tunue kwanza hiyo mtu. Acha kwanza. Na kiwa. Kiwa. Si unajua umefika. Kwa hiyo nataka niogelee. Dozake hizo kombo na pesa hapa. Ah, basi nafanya si chupa moja tu ya wine. Kamata kwanza. Ongeza kwanza. So chukue na wewe. Ah, bwana, sasa unasema ni za kwako, kwani nataka kunyakua wako wewe wapi? Wewe muache tu. Acha mimi. Sasa akachupa kama moja kanifanye. Sina gani hata kizunguzungu hapo. Wewe kwa kupenda pesa tu? Mm, sitawai kwa. Bila pesa wewe ungekuwa hivyo. Jichagulie mwenyewe. Na ngenda hiyo. Jichagulie mwenyewe. Hivi vikubwa tu wewe unachukua. Hizi hapa zimetosha. Unapendezwa na kwangu? Mm, asante. Na hizi? Ha, sasa utano nini na wapi? Kama nichukue. Nichukue ya nani? Ya nauli? Nalipa taxi? Oh. Acha na nani. Sawa, zimejitu na wewe kwanza na wapangu. Asante. Haya. Yonda enjoy leo. Enjoy yourself, thank you. Thank you. Jiandae afu nitoke na hii barabara leo utanikoma leo. Afu shemeji mwenyewe jeuri kama nini? Na alie lake basi tu. Mtu mwenyewe mjeuri. Hana lolote. Mweho. Jiandae nichomoke. Hapa mimi hapa peke tu sana. Bado uko mbali, shuka ndo kae tu hapa. Maana yake nikikala hapa ndio utaona. Ndanta jisikia mwenye furaha. Ah, tabaka sana. Haya. Niambie sasa safari ilikuwaje? Tena nyumba yenu imebariki wako wewe. Wewe. Wadada yako mko tumko beautiful. Thank you. Hata mama mnyona mmoja mama ni mpendeza hata miaka inaishaenda mimi. Mpendeza. Mamangu si mwame vile, mamangu kijana kwa ijapokuwa miaka inaenda, lakini uniweke hapa na umweke mama hapa. Hmm. Tafikiria fie tu. Beautiful nje na ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah, nje na ndani, si kwa nje tu, na ndani. Na ndani. Kiukweli. Sawa, anyway, hatuna huko. Okay. Ndio. Mimi kikubwa. Ni kusema ni nilipokenye nililangia zaidi kubwa hapa. Ya tu kusema tu kama ndukamie hii mambo ya kusema mimi na wewe hivi tuna safe ni vinaishia hapa kila mtu atafuta njia yake afanye maisha yake full stop. Unasema? Nipe maisha yangu. Hapa kuachiki mtu. Unipe talaka mimi. Kosa gani kwanza mtu? Sasa kipindi ile wao mbona tulienda pamoja hapo kwenye sasa atachiki mtu. Akini, sina kupenda mde wangu. Talaka nini tena, mambo gani hayo? Ay. Na mimi nilikuwa nampenda sana na angalia mama yako na angalia wadada yako. Mwe wote muna meremeta mesio ndani. Inje tu. Na njoo maana naona ki, no. Niye, aniache kwanza. Kwa, njoo lilo nalipa talaka.
Kisa nini? Tatizo nini? Mama yako anajua. Mama yangu anajua? Mama yako. Mama, sasa sikiliza. Hapa niko mimi na wewe, sio mamangu. Labda ni simu yenu ya wewe na mamangu. Ha? Ndiyo. Imekuwa tena hivyo? Kivipi mamangu ajue, pasipo mimi kujua. Tusiendelee sana mbali na ubishi. Probleme ni nini? Wewe ubishi, tusiende mbali. Mimi nilisha decide kama mwanaume na decide nifanye maisha yangu na ufanye maisha yako. Mimi na wewe kuna maisha. Umenipa talaka? Mambo yote komo. Hapana. Niache. Mme wangu, please, kwa nini unipe tu talaka mme wangu? Mme wangu, please. Bye bye. Nimepewa talaka. Mimi jamani. Kwa maana wewe mwenyewe, mimi najiandaa na. Haiwezekani jamani. Saizi umeshaamka tena. Hivi mama, kweli kabisa mimi ni wakupewa talaka? Inauma sana mama. Wewe mtoto wewe umeshaanza? Inauma. Umeshaanza? Achana naye mama, achana naye. Wewe ulipenda mimi nikufe? Unataka kutuletea ule pumbafu wako tena, ule tulikufukuzana naye hapa. Jia nini kuna mngangania tu? Mama, achana naye, roho itakuuma tena. Ah, muache, achana naye. Mwanangu. Alafu kisha wewe baba. Sasa unaenda wapi? Chanzo cha mimi. Kaa chini kwanza. Pewa talaka ni wewe mama. Mwanangu, mimi. Ndiyo. Ni kwe chanzo cha wewe kupewa talaka? Unaongea au unacheka tu? Oh, na talaka hiyo nasu kangalia. Wewe Bella, wewe unakichaka kachini kwanza. Niache. Umerogwa wewe sio kwa bure. Sikia nikwambie. Hii masiku wewe wamesha kukupeleka kule kwa babu Loliondo, wewe umesha kunywa na miti. Mama, acha. Haina maana unifanyie mama, acha kuongea sana, usiongee sana mama. Usiongee sana tena naye. Muone. Wewe ni mchawi sana wewe. Ongea na wewe. Hivi unaona mama mtoko mka sasa hivi? Tena unakuja kuniletea mambo ya kuja juu juu. Kaa chini. Unaongea na nani mdogo wako? Nani atamichunga mimi nikikufa? Baba yenu alishakufa na mimi nikufe. Kwani hapa kuna mdogo wako umetukalia wima hivyo? Nani hapa mdogo wako? Kwa nini umeharibia ndoa yangu? Muulize ule kilubi wako. Tena cha ajabu nimeshangaa mama. Mtu mwenye anatoka eti ndugu yenu ameanguka. Sasa wewe kama wewe kweli nakupenda, naweza kukuacha vile akaondoka tu, umeanguka. Nianguke, nisipoanguka haya kuhusu wewe. Wewe uko tu hapo juu hata kitu chochote. Kwa nini ningekuacha ukufe pale? Sababu nimekumwagia maji nimekula nini? Mama, adabu mwanangu. Ah, umeniuzi. Mimi nakuuzi. Ndio. Kanywa maji kama amekuuzi. Nenda tu hapo. Alafu siku nyingine baba. Tulia. Hakuna mdogo wako hapa. Sio kushotana vidole. Kaa chini. Kaa chini. Na wewe usiongee na wewe. Bella. Itapokuwa mguu wangu. Bella. Nitakupiga, nitakuharibu. Suboto. He. Mama kaa chini. Yaani unakula baba. Baki tu hapo kazi kuharibu tu. Ulikuwa unataka nikae hapa na wao wawili tu. Kilubi wako alishaenda tangu. Wameachika kule, wameachika. Wanangaika ni nono vile wanangara, wananona, wanakula raha zao. Wewe unaisha gonda. Mama, usiongee. Unaisha gonda? Acha kuongea sana, acha kuongea sana. Usiumize roho yako bure. Mtu mwenyewe mwehu tu. Mimi kuwa chanzo cha talaka yako?
Shikamoo baba. Marhaba. Sijui mama yuko? Mama yupo ndani. Mbona nimekukuta nje? Kuna sehemu naenda? Kuna nafasi ambayo nakwenda kumuona rafiki yangu hapo town hapo. Kuna tatizo gani mama? Tunaweza tukaingia ndani. Nikawaeleze hewa. Aya, karibu ndani. Nina mazungumzo nanyi wote. Bila samani. Bila samani mama. Wazazi wangu, samani sana. Karibu mama, labda una la kuzungumza. Asante. Ndiyo baba. Naamini mnatambua chochote kinachoendelea mimi na mwenzangu. La hasha mama, tutambui lolote. Ndiyo. Kweli. Siamini. Kulia mwanangu, acha kulia. Nini kwani unalia? Mwanangu kanipa talaka. Kakupa talaka? Ndio. Oh, I'm so sorry. Kulia mama, kulia. Hiyo ni kawaida ya maisha. Lakini hatuwezi tukafurahia hivyo, usijali. Tunaweza kwa ajili yako. Tunaweza tukamsikiliza. Samahani mama. Simama kidogo. Hebu kaa. Kaa chini. Tulia. Pole. Asante. Pole. Asante. Sasa, kwa nini kakupa talaka? Sijui lolote kinachoendelea. Sijui hata, na ndo maana ninaamini kuja hapa niwaulize kama mnatambua. Yaani hauwezi ukajua lolote ambao mume wako kakupa talaka? Sijui. Kina maana kaja ndani tu na kukuandikia talaka lako, hebu chukua nenda. Na ndo maana kabisa? Ndio, na ndo maana nimejaribu kuja kuwatembelea niwaulize nini, labda mtakuwa mnatambua. Ila naamini Mungu yupo tu atasaidia. Kwa sababu kila kitu kinapitikana ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mamangu, nataka nikuambie kitu fulani. Unajua kwamba mme wa mtu kuja tu na kuandikia talaka na kukupa talaka tu naenda kwenu, hiyo sio jambo rahisi. Nafikiria sio jambo rahisi mwanangu. Lakini najua kuna tatizo fulani ambalo limetokea ndani ya nyumba yenu. Ni kweli. Labda umemfanyia kisa fulani ndio maana kaamua kukupa talaka. Sababu sio rahisi mtu kukupa talaka kihivi tu bila tatizo lolote kabisa. Kwa sababu mimi na wewe mama yako mko hapa. Na tumemzaa huyo mume wako. Hadi mpaka leo sijampa talaka. Kuna tatizo gani? Sijafanya lolote. Bali alikuja aliposafiri aliniahidi akirudi tutaendelea kuwa pamoja. Lakini hadi mimi hadi leo sielewi sijui kwa nini. Tulia mama. Unajua mama. Katika nyumba kuna matatizo mengi. Na sisi ni wazazi. Na kama sisi ni wazazi, tatizo kama hili tunatakiwa tuichukulie njuga. Kwa sababu mume kuja tu ndani na kusema kwamba talaka ndio hii. Kuna jambo. Na kama mimi mzee wa familia sijui kama naweza nikasema, kwa sababu kwa jinsi unavyoeleza hapo mama yangu ni kama vile wazee walisema kwamba nimekula karanga lakini nimechanganyikiwa na yale maganda. Kwa sababu kama mimi mzee, tatizo kama hilo, na Biblia inashuhudia kusema kwamba alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Sasa na sisi pia tunaweza kutenganisha. Na labda tu mama nikueleze kwamba kipindi mume wako amerudi hakukaa hata kukaa, na akatuaga kwamba anaenda kukuona. Lakini cha kushangaza aliporudi huko alifika yeye yote mwenye hasira na kutuambia kwamba amekupatia talaka. Si wenyewe na babako tumeshangaa. Tukamuuliza tatizo ni nini? Amekaa kimya. Lakini naamini kwamba wewe mwenyewe unajua. Na alikuwa akidai kila mara kwamba mama yako anajua tatizo. Sasa sijui unataka sisi tukwambie nini? Baba Musa. Ndio hivyo.
Kwa sababu toka mpaka hii maneno ifikie hapa, sijawahi kuona hata mzazi wake, hata huyu, hata umoja hapa nyumbani kwangu. Tulitumaini kwamba utakuja hata na mama yako. Wazazi wake wanalifahamu, wazazi wake wanalifahamu. Hii tuliongelea hili. Wanalifahamu. Na kwa kuwa ukuja na mzazi wako, ni vigumu sisi kukuambia tatizo ni nini. Hatuna kabisa. Labda muulize yeye mwenyewe mama yako, anajua kaulize wazazi wake. Kwa sababu mume wako kila mara anasema kwamba mama yako anajua tatizo. Kwa hiyo ni vizuri kamuulize mama yako akwambie tatizo ni nini. Na hata na sisi tutawadai mtoto wetu, hatujui mahali yuko sasa hivi. Mbona jamani mnanionea? Mimi najua mama, nafikiria kwamba mume wako atakuwa amekufumania tu, sio kwa bure. What? Ndio. Anifumbanie mimi. Yeah. Atakuwa amekufumania. Kama hajakufumania, basi kamuulize mama yako akwambie tatizo ni nini. Kwa sababu najua kweli namfahamu mwanangu. Hana tatizo lolote. Na hawezi akaja tu kwa kupatia talaka hivi hivi bila tatizo. Kama mume wako hajakufumania, basi muulize mama yako tatizo ni nini, kwa sababu mume wako anadai kwamba mama yako anajua tatizo. Na angekuwa kwamba ajui tatizo, angefika hapa. Haya, nashukuru. Na siwezi nikawalaumu nyinyi, wa kumlaumu ni mume wangu. Asante.